Biashara kupandisha kwenye mwezi Ramadhani, imani zetu hushusha, ili tujue ni hali zetu za maisha. Wapo wenye hali duni, na utuwape bashasha kwa kuwathamini. Daraja tutapandishwa na Mola wetu manani, hili limethibitishwa tena kwenye Qur'ani. Amri kutopindisha kunazidisha imani, na nyoyo zitang'arishwa zote ziwe kweupeni. Ni mara moja kwa mwaka huwa yatujia Ramadhani, kikosa zake baraka atajijutia insani. Mwezi wa baraka umetujia, sije jibweteka na wahusia, ukaja ondoka utajutia Ramadhani.